times in life. We go to places and you see cold feet, coldness. There are things that you have to get over for you to reach where God wants you to reach in life. Because you were forsaken and I'm accepted, you were condemned and I'm alive and well, your spirit is within me, because you died and rose again. Well, I'm forgiven because you were forsaken and I'm accepted. You were condemned and I'm alive and well, your spirit is within me, because you died. Thank you, Jesus. Thank you for this beautiful day. As we've gathered in this place to bless your name and to glorify you, we pray that, Lord, you're going to hear us from heaven, Lord. And, Lord, you're going to fill us with your glory. We bless you, Jesus. Hakuna kama wewe, hakuna zaidi, hakuna kama wewe, kama wewe, wewe hakuna zaidi, hakuna kama wewe, kama wewe. Zaidi ya yote, utabaki kuwa Mungu mkuu, Alfa na Omega, ubadiliki kamwe. Zaidi, zaidi ya yote, utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, Alfa na Omega, yeah, ubadiliki kamwe. Zaidi, zaidi ya yote, utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, ubadiliki kamwe. Zaidi ya yote, utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, ubadiliki kamwe. Zaidi ya yote, utabaki kuwa Mungu, Alfa, Alfa na Omega, ubadiliki, ubadiliki kamwe. Why don't you give the Lord a mighty shout of praise? Hallelujah. We bless you, Jesus. There is none like you, Lord. All the other gods, they are the works of men, and you are the most high God. There is none like all the other gods, say, all the other gods. They're the works. They are the works of men. You are the most high God. There is none like there you. There is none like one more time. All the other gods, say, all the other gods. They are the works of men. They are the works of men. You are the most high God. There is none.
like you. There is none like you. Jehovah, you are the Most High. Jehovah, you are the Most High. Say, to lift up your hands above your head and give Jesus a clap. Clap. All the other gods, they are the works of men, and you are the Most High God. There is none like all the other gods. Say, all the other gods, they are the works. They are the works of men. You are the Most High God. There is none like you, Jesus. There is none. One more time. Like all the other gods say, all the other gods, they are the works. They are the works of men. Why don't you lift him higher? You are the Most High God, Jehovah. You are the Most High. You are the Most High God. You are the Most High. Say, God. Jehovah. You are the Most High. Most High God. You are the Most High. Say, God. Jehovah. You are the Most High. You are the Most High. You are good and your mercy forever. Hallelujah. Say, you are good and your mercy forever. Hallelujah. Say, you are good and your mercy forever. Hallelujah. Why don't you let us say, you are good and your mercy forever. Hallelujah. Are you ready? Jehovah, say, Jehovah, you are Jehovah, you are the Most High. Jehovah, you are the Most High. Thank you, Father. You are the Most High God, and we have no other God besides you. You are the Most High God. Thank you, Father, because you know us by our names. Thank you, Lord, because you know our thoughts. Thank you, for there is none like you, Jesus. We bless you, Jesus. He knows my name. Glorify you. We bless you, Jesus. He knows my name. Yes, Jesus. He knows my every thought, and he sees each tear that falls, and hears me when I call. He knows my name. He knows my name. He knows my every thought. He knows. And he's me when I call.
us sing to him this morning. He sees, he sees each tear that falls, and hears me. Up your hands and raise your voice and say, he hears me when I call, when I call, when I call, when I call. Say, he hears me when I call. Katika jina la Yesu tunakushukuru na tunakupenda asubuhi ya leo. Ni asante ni kwa sababu umekuwa nasi katika juma ambalo limekwisha. Tumeona mkono wako wa rehema, tumeona neema na fadhili zako Mwokozi zikitembea pamoja nasi mfalme asubuhi ya leo. Hatuna lingine la kukuambia ila tukuambia ni asante. Pokea sifa na shukrani. Asante Bwana kwa sababu ya neno uliotayarisha kwa sababu ya mioyo yetu. Tunalipokea na tunalipokea kwa shukrani. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Kila mtu aseme amen. Amen. Can everybody say amen? Amen. I thank the Lord this morning. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo. Because God has prepared you and me. Kwa sababu Mungu amekutayarisha wewe na mimi. That we may testify of the goodness of the Lord. Ili tukashuhudie ukuu wa Mungu. It is indeed a long day. Ni hakika siku kuu. And a long night. Na usiku ambao ulikuwa mrefu. And a long week. Na wiki ndefu. But the Lord has continued to be faithful. Lakini Mungu amezidi kuwa mwaminifu. The Lord has been faithful in my life. Mungu amekuwa mwaminifu maishani mwangu. And I know the Lord has been faithful in your life too. Na najua pia amekuwa mwaminifu kwako. The Lord has taken you many many ways. Amekupeleka njia tofauti nyingi. And in many many valleys. Na katika njia mingi. And now you are victor. Na sasa wewe ni mshindi. And today we are going to hear the word of God. Na leo tunasikia neno la Mungu. From Genesis chapter 42. Kitabu cha Mwanzo 42. Genesis chapter 42. Mwanzo 42. And verses 33 to 37. You can read me with me there at home or wherever you are. And the Bible says, the man answered, this is how I will find out if you are honest men. One of you will stay with me, the rest will take corn for your starving families and leave. Bring your youngest brother to me. Then I will know that you are not spies, but honest men. I will give your brother back to you, and you can stay here and trade. Verses 35. Then when they emptied out their sacks, every one of them found his bag of money. And when they saw the money, and their father Jacob was afraid, their father said to them, do you really want me to lose all my children? Joseph is gone. Simeon is gone. And now you want to take away Benjamin. Am I the one who suffers always? Verses 37. Reuben said to his father, if I do not bring Benjamin back to you, you can kill all my sons. Put him in my care and I will bring him back. Father, we thank you this morning again. Thank you for your word. Lord, as your word ministers unto us, let your Holy Spirit do the interpretation. In Jesus' holy name, we do pray and believe. Amen. Amen. Today, I really want to share with you the word of God from the book of Genesis 42. Leo nataka tushiriki neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo. As I said earlier from verses 33 to 37. Na kama jinsi nimetangulia kusema mstari wa 33. We are going to share the story of a man called Jacob. Tunaenda kushiriki historia ya mtu anaitwa Jacob. Previously in our sermons, we have shared the Bible, the word of God about the son of Jacob called Joseph. Tumekuwa tumeshiriki kuhusu mwana wa Yakobo ambaye alikuwa anaitwa Yusufu. And the slavery of Joseph in Egypt. Na utumwa wa Yusufu ndani ya mji wa Misri. And his sufferings in Egypt. Na katika mapito yake Misri.
and the eventualities of Joseph in Egypt. But today I want to share with you the word of God concerning his father called Jacob. You understand very well the story of Joseph. The son of Jacob. He was sold by his brothers in to captivity or to exile or to slavery in Egypt. And many years later, when there was famine in the promised land, in Canaan, the Bible says these people came from Canaan. Biblia inatuambia hawa watu walitoka mji wa Kanaani. When there was famine in the land of Canaan. Wakati kulikuwa na njaa Kanaani. Jacob, the father to this young man, Yakobo alienda kwa ndugu zake. Looked at his sons and told them, akawaambia wanae, young men, look here. Wanangu angalieni. We cannot just stay here and die of famine and hunger. Hatuwezi kaa hapa tukafa njaa. But we must look forward to a land where there is plenty of corn. Na lazima tutafute chakula mahali kuna wingi. And food and wheat. Na mahali kuna chakula kwa wingi. And so Jacob told his sons. Kwa hivyo Yakobo akaambia wanae. Now you must venture out. Sasa mtoke. And see where we can get food to eat. Mtafute mahali mtapata chakula. And they say to themselves. Na wakasema. The only land that we hear there is a lot of plenty of food. Tunasikia kuwa kuna mahali kuna chakula kwa wingi. It is in the land of Egypt. Ni mji wa Misri. And then Jacob told them. Na Yakobo akawaambia. Now you can set food. Sasa mnaweza uza chakula. You can leave, please, and go there. Mnaweza endelea. But you must take care of all my sons here. Lakini pia mnafaa mchukulie. Please, you must not lose any of them. Tafadhali msipoteze mmoja wao. You might recall, my listener. Mnaweza poteza wengine. That Jacob was now more anxious. Lakini Yakobo alikuwa anaangalia. He had lost two sons. Alikuwa amepoteza wana wawili. He had lost Simeon. Alikuwa amepoteza Simeon. And he had lost Joseph. Na alikuwa amepoteza Yusufu. Joseph was sold by his brothers to slavery. Yusufu alikuwa ameuzwa na ndugu zake katika of Egypt. Katika mji wa Misri. And now he's selling them. Na sasa anawatuma. To go away and look for food for the family. Waende wakatafute chakula kwa familia. That is normally the case. Hiyo ndio hali ambayo tunapitia. Wherever there is a crisis in the family. Wakati kuna hali katika familia. You look familia. At who is stronger in the family. Unaangalia nani mwenye nguvu ndani ya familia. People look like they can go out and come back with food. Yule ambaye anakaa kuenda na kuja na chakula. That is exactly what Jacob did. Hivyo ndivyo. He told his sons, now you must set out. Aliwaambia wanae nende. Get out. Tokeni. Go look for food for the family. Endeni mkatafute chakula. And the sons of Jacob na akili yake went out wakaenda to look for food for the family. Kutafuta chakula. And you know what? Unajua nini? You know where they came to find food? Unajua mahali walipata chakula? In the land of Egypt. Katika mji wa Misri. And you know, interestingly, na unajua wale watoto? Do you know what they found? Je, unajua walikuta nini? In the land of Egypt. Katika mji wa Misri. They found plenty of food. Walipata chakula kwa wingi. And they found a young governor there. Na wakapata mtumishi ambaye alikuwa mdogo. The governor of Egypt. Yule mtawala alikuwa wa Misri. Was called Joseph. Alikuwa anaitwa Yusufu. Their brother that they sold. Ndugu yao ambao walimuuza. Interestingly, lakini cha kufana, they were not first to recognize Joseph. Hawakumjua Yusufu. In fact, they did not recognize him. Hata hawakumtambua. But the Bible says, lakini Biblia inasema, Joseph recognized his brothers. Yusufu aliwatambua ndugu zake. And he looked at them. Na akawaangalia. And he told them. Akawaambia, where do you come from? Je, mnatoka wapi? Ah, we come from Canaan. Tunatoka Kenani. What do you come here to do? Mmekuja hapa kufanya nini? We come here as slaves. Tumekuja hapa kama they watumwa. They use these words themselves. Walitumia haya maneno wenyewe. We come here as slaves. Tumekuja kama watumwa. To look for food. Kutafuta chakula. For our starving families. Kutafutia familia yetu. I told them no. You are not slaves. Akawaambia hapana, nyinyi si watumwa. You are spies. Nyinyi ni wapelelezi. You have come here to investigate our land. Mmekuja kupeleleza nchi. To see where we are weak. To see where our nation is weak. So that you can attack us later. Ili muweze kutushambulia. And they really begged him. Na wakamuomba. And they cried. Wakalia. And they convinced him. Wakamuambia. That they were not spies. Ya kuwa wao si wapelelezi. But Joseph took an extra step. Lakini Yusufu akaendelea. He told them. Akawaambia. No. I don't trust you. Siwaamini. I seriously believe you are spies. Naamini ya kuwa nyinyi ni wapelelezi. How many are you in your family? Je, nyinyi ni wangapi kwa jamii yenu? And they explained. Wakaeleza. And Joseph told them, if you are really speaking the truth, kama kweli mnaongea ukweli, I am going to send you back with your food. Naenda kuwatuma. But
one person must remain behind. Lakini mtu mmoja lazima abaki nyuma. The little brother you are talking about. Yule ndugu yenu mdogo. That you have left back at home. Ambaye mmemwacha nyumbani. You must bring him here. Lazima mlete. Only then. Hadi wakati huo. Will I know you are speaking the truth? Ndivyo nitajua mnaongea ukweli. And first of all, he took them. Na akawachukua. And he took them to prison. Akawapeleka jela. His own brothers. Ndugu zake mwenyewe. To prison. Kwa jela. For 3 days. Kwa siku tatu. And after 3 days. Baada ya siku tatu. He released them. Akawaachilia. He told them go away. Akawaambia nendeni. But before they left. Lakini kabla waondoke. Joseph instructed his helpers. Yusufu aliwaambia watumwa wake. To take all the sacks belonging to his brothers. Wachukue vitu vyote ambavyo vilikuwa vyao. And he put money in the sacks. Na akaweka pesa mle ndani. Each and everybody. Kila mmoja. Each and every bag contained money. Kila gunia lililokuwa na pesa. And then he released them back home. Na akawaachilia. But they left. Wakati waliondoka. One of them. Mmoja wao. When they had left they went home. Wakati waliondoka walienda nyumbani. And then they came home. Lakini wakafika nyumbani to their father, old father Jacob. Kwa baba yao Yakobo. And their father asked him. Na baba yao akawauliza. Look here my sons. Angalieni ndugu. What is this? Je, hii ni nini? You are brought to the family. Umeletwa kwa familia. Because when they opened the bags. Kwa sababu walipofungua ile mifuko. The bags contained food. Walipata chakula and money. Na pesa. And in his brain. Na kwa akili zake. Jacob thought. Yakobo akawaza. My sons have stolen money. Watoto wangu wameiba pesa. In the land of Egypt. Katika mji wa Misri. And he told them. Na akawaambia. My friends. Ndugu zangu. I am an old man. Mimi nimezeeka. I don't need to suffer anymore. Sihitaji kuteseka tena. If the king of Egypt finds this. Kama mfalme wa Misri atakuta hili. That you stole his money. Kama umeiba pesa zake. All of us we will be killed. Sisi wote tutauawa. Because I see money. Kwa sababu naona pesa. In each and every bag. Katika mifuko yote. And he told them look here my friends. Na akawaambia angalieni hapa. Your brother Simon is gone. Ndugu yako Simeon ameenda. Your brother Jacob is gone. Ndugu yenu Yakobo ameenda. Now you want my younger son to go again. Pia mnataka mwanangu mdogo aende. This cannot happen anymore. Hili haliwezi fanyika tena. And Jacob used one word. Na Yakobo alikuwa na moja. Am I the one who always suffer? Akasema je ni mimi tu nateseka. In this family here. Katika jamii hii. Am I the only one who suffers? Mimi tu ndiye nateseka. My listener. Ndugu zangu. I want you to draw you back a little bit about the story of Jacob. Nataka niwalete tena kwa historia ya Yakobo. You must recall that Jacob has been a struggler. Lazima mkumbuke ya kuwa Yakobo alikuwa anang'ang'ana. In today's world. Leo katika mungu wa leo. We can only call Jacob the hustler. Tunaweza sema Yakobo alikuwa mtu wa kung'ang'ana. Jacob struggled from the time he was in the womb of his mother. Yakobo aling'ang'ana kutoka tumboni kwa mamake. He was struggling with Esau. Alikuwa anang'ang'ana na Esau. And they were fighting for the birthright. Na walikuwa wanapigania haki. In the mother's womb. Katika tumbo la mama yao. Then Jacob was born. Hadi Yakobo akazaliwa. Then he discovered that his father didn't like him so much. Akakumbuka babake akumpenda sana. He is a son who is his father. Alikuwa mwana wa babake. But the father who didn't like him too much. Lakini babake akumpenda sana. The father loved his brother. Babake alimpenda ndugu yake. So the dad wanted to bless his younger brother. Kwa hivyo babake alikuwa anataka kumbariki ndugu yake Esau. But Jacob used a trickery. Lakini Yakobo akatumia njia nyingine. Because he was always a fighter. Kwa sababu alikuwa mtu wa kupigana. Always a fighter in the family. Alikuwa wa kupigana katika jamii. And Jacob skinned away. Na Yakobo akachora njia. To take the birthright. Ya kuchukua baraka from Esau. Za Esau. And I can tell you he fought through trickery and everything. Na nataka nikwambie alipigana. Until he got the birthright. Hadi akapata zile baraka. And it became his. Na ikakuja zake. And when the turn came for the father to bless. Na wakati ulipokuja baba yake kubariki. He did something also weird. Alifanya jambo lingine. Because he wanted to be blessed. Kwa sababu alitaka kubarikiwa. He was always a struggler. Alikuwa mtu wa kung'ang'ana. And a fighter. Na mtu wa kupigana. Then we come to another scenario. Na tunakutana na jambo lingine. When Jacob was almost being killed by his brother. Wakati Yakobo alikuwa uwawa na ndugu zake. And he went in the wilderness. Akaenda katika nyika. And he stayed there. Akakaa hapo. And the Bible says. Na Biblia inasema. Jacob struggled, wrestled with God. Yakobo aling'ang'ana na Mungu. It is the Bible, it is not me. Ni Biblia si mimi. The Bible says. Biblia inasema. Jacob struggled and wrestled with God. Yakobo aling'ang'ana na Mungu. I am not sure whether it was an angel of God or God himself. Sina uhakika kama malaika wa Mungu. But the word of God says. Lakini neno la Mungu linasema. Jacob struggled and wrestled with God. Yakobo aling'ang'ana na Mungu. I can ask you my dear listener. Naweza kuuliza wewe ndugu yangu. Who does that? Unani anafanya hivyo? Who wrestles with God in his word? Nani anang'ang'ana na Mungu? But this man
one here called Jacob. Lakini huyu anaitwa Yakobo. It is documented in the Bible. Inasemekana katika Biblia. The man wrestled with God. Aling'ang'ana na Mungu. And the Bible says. Na Biblia inasema. He prevailed. Alishinda. He refused. Alikataa. He refused with the angel. Alikataa na malaika. Akamwambia. I will not leave here. Sitakuacha hapa. Until you bless me. Hadi unibariki. And he was blessed. Na akabarikiwa. He struggled and wrestled with God. Aling'ang'ana na malaika. And he struggled. Na akang'ang'ana. Until he was blessed. Hadi pale alipobarikiwa. My viewer. Ndugu zangu. Jacob was a struggler. Yakobo alikuwa mtu wa kung'ang'ana. All his life. Maisha yake yote. I can even take you back a little bit. Naweza kupeleka nyuma tena. When Jacob was almost about to get married. Wakati Yakobo alikuwa. Again, it was not a very easy him. Haikuwa rahisi sana. He went to his uncle's house, Laban. Alienda kwa nyumba ya mjomba wake. And then there he was made a slave. Na pale alifanyika mtumwa. He was made to pay twice the blood price. Alifanyika kulipa mara mbili. He was made to pay twice the blood price. Alifanyika kulipa mara mbili. To get his wife. Ili kupata mke wake. He worked for the first 7 years. Alifanya kazi miaka 7. And then he was pushed for the second 7 years. Na akapelekwa miaka nyingine 7. He always had to do something extra. Ililazimika afanye jambo lingine. Always to be pushed. Ili kuendelea. To get what he wanted. Kupata kile alitaka. My dear listener. Ndugu zangu. I need you to understand something. Sidhani kama mnaelewa kitu. That Jacob is old now. Yakuwa Yakobo sasa. Jacob started struggling when he was in his mother's womb. Yakobo alianza kung'ang'ana akiwa tumboni kwa mamake. With his brother. Na ndugu yake. The Bible says that when he was in his mother's womb. Biblia inasema alipokuwa tumboni kwa mamake. He held his brother's heel. Alishika mguu wa ndugu yake. He held his brother's heel. Alishika mguu wa ndugu yake. He started struggling when he was a fetus. Akaanza kung'ang'ana akiwa bado mdogo. Not a baby. Bado hakuwa mtoto. A fetus in mother's womb. Alikuwa umbo tu ndani ya mamake. A struggler in his mother's womb. Mng'ang'anaji ndani ya tumbo la mamake. Even in his old age. Lakini hata katika maisha yake. He is still struggling. Bado anang'ang'ana. But I can tell you something, my dear listener. Naweza kuambia kitu. You might be a struggler. Unaweza kuwa unang'ang'ana katika maisha. You might be a fighter. Unaweza kuwa mpiganaji. You might be an artist. Unaweza kuwa mtu. You might be a musician. Unaweza kuwa mwanamuziki. You might be a preacher like me. Unaweza kuwa mhubiri kama mimi. You might be a singer. Unaweza kuwa mwenye dhambi. You might be a manager. Unaweza kuwa mtu mkubwa. You might be a politician. Unaweza kuwa mwanasiasa. But I can tell you one thing I know. Naweza kuambia kitu moja. Even the very best of the very best in life. Hata wale wazuri wa wazuri. People who have got extra talents. Watu ambao wako na talanta nyingi. Even the very best of the very best in life. Wale wazuri wa wazuri. They have their limits. Wako na kipimo chao. There is a time that they can fight. Kuna wakati watapigana. Like a bull. Kama like a warrior. Kama mchuja. But there is a limit in their lakini fighting. Kuna kipimo. You can be a very good manager. Unaweza kuwa mkurugenzi mzuri. You have a limit, a human limit. Lakini unaweza kuwa na kipimo. You can be a very good singer. Unaweza kuwa mwimbaji mzuri. But my brother and my sister, you have your limit. Lakini uko na kipimo. You can be a very good singer. Unaweza kuwa mwimbaji mzuri. But my brother and my sister, you have your limit. Lakini ndugu yangu dada yangu uko na kipimo. You can be a very good preacher like me. Unaweza kuwa mhubiri mzuri. But my brother and my sister, you have got your elastic limit. Uko na kipimo chako. There is a point that you are pushed in life. Kuna kipindi ambacho unasukumwa katika maisha. And you feel as if now. Na unahisi ya kuwa sasa. Although I am a good fighter. Licha ya kuwa mimi napigana vizuri. Although I am a good warrior. Licha ya kuwa mimi ni shujaa mzuri. Although I am a good struggler. Licha ya kuwa mimi napigana vizuri. Although I am a good person. Licha ya kuwa mimi ni mtu mzuri. I think I have reached my end. Nafikiria nimefika mwisho. I am coming to my end. Nimefanya hadi mwisho. This is how it was with Jacob. Hivyo ndivyo ilivyokuwa na Yakobo. He struggled all his life. Alikuwa ameng'ang'ana maisha yake yote. He struggled in his birth. Alikuwa ameng'ang'ana katika kuzaliwa kwake. He struggled in his marriage. Aling'ang'ana katika ndoa yake. Now he is struggling in his old age. Na sasa anang'ang'ana katika uzee. And one question is posing to his family here. Na mtu mmoja anauliza jamii yake. Am I the only one who suffers in this family? Je, ni mimi tunasumbuka maishani? My dear listener. Ndugu zangu. There is a time in your life. Kuna wakati katika maisha yako. That you feel that you have been pushed too much. Unahisi umesukumwa sana. You feel that life is pushing you too much. Unahisi maisha yamekusukuma sana. You feel that people are not appreciating. Unahisi umesukumwa sana. I can tell you for free today. Naweza kuambia leo. That
You must be very careful. That your family is not always of the best friends with you. This is documented in the Bible. Because it is Joseph's family who sold him. Now it is Jacob's family who is making him suffer. But I can tell you one thing, my friend. That you can be a very good warrior. A very good interpreter. A very good preacher. A very good singer. Mwimbaji mzuri, but you have got your elastic limit. Lakini uko na kipimo chako. My simple science knowledge tells me. Katika ushuhuda wangu mdogo. If you take a wood, ukichukua mkuni, a piece of wood, ukichukua kipande cha ukuni, and you exert a certain amount of force on the wood, na uweke nguvu kiasi. At some point, katika hali, at some point, kuna kipindi, this wood will break. Hiki kipindi kipande kitavunjika hata kama ni kigumu whether it is hardwood hata kama ni kinyamaba it has got its elastic limit kiko na kipimo chake even if you put a metal bar hata ukiweka chuma and you exert a certain force on it na uweke nguvu at some point katika hali the metal bar will crack kuna mahali itakujikunja na itavunjika because it has got its elastic limit kwa sababu iko na kipimo chake if you put some heat on fire ukiweka moto for example to milk and in milk katika maziwa and continue boiling heating it na uendelea kuchemsha at some point the milk will boil kuna wakati maziwa itachemka na itachemka some will pour out nyingine itamwagika some will dry nyingine itakauka because it has got its elastic limit kwa sababu iko na everything in the world kila kitu katika dunia has got its elastic limit iko na kipimo and you my brother there na unaweza wewe you have your elastic limit uko na kipimo. You have been pushed by life. Umesukumwa na maisha. Although you are a very hardened person. Licha ya kuwa wewe ni mtu wa maana. You are a good brother. Wewe ni ndugu mzuri. You are a good sister. Wewe ni dada mzuri. You are a good believer. Wewe ni muamini mzuri. You are a good singer. Wewe ni mwimbaji mzuri. And you normally tell your friends. Na naambia ndugu zako. And your family. Na jamii yako. I have enough shocks. Nimefikia mengi. I have enough shocks. Niko na mawazo mengi. I have enough shock absorbers. Nimetosha. I can't absorb anything. Naweza fanya lolote. That is human thinking. I can tell you. You cannot handle everything. Naweza kuambia huwezi fanya mambo yote. Kama mwanadamu. You can't I will not handle everything. Hauwezi fanya mambo yote. You can handle grief. Hauwezi fanya mambo yote. When somebody dies in your family. Wakati mtu anakufa katika jamii. I can tell you at some point. Naweza kuambia. You will feel this is enough. Utafikia ni kweli imetosha. And you ask like Jacob. Na utauliza kama Yakobo. Am I the only one who suffers? Je, ni mimi tu nateseka? Am I the only one who does strikes? Je, ni mimi peke yangu nateseka? At some point you can be a very good person. Katika maisha unaweza kuwa mtu mzuri. A person who loves God. Unampenda Mungu. A person who is dedicated to God. Mtu ambaye anahusiana na Mungu. Comes retrenchment. Na inakuja wakati. And you are fired from work. Unatolewa kazini. Even though licha ya kuwa you have got very good shock absorbers in your life. Katika maisha yako. You ask yourself. Unajiuliza. Am I the only one who gets fired? Je, ni mimi tu natolewa kazi? God, why me? Kwa nini mimi? Why me, God? Kwa nini mimi Mungu? Even at your workplace. Hata katika mahali pako. There is always a problem being pointed at you. Kuna shida ambayo inaelekea kwako. At some point you feel I am tired. Na wakati unahisi umechoka. And you ask yourself. Na unajiuliza. Why me? Kwa nini mimi? Is it only me? Je, ni mimi tu? My dear listener. Ndugu zangu. Do you know why you ask yourself like that? Unajua kwa nini unajiuliza hivyo? You are very strong. Licha kwa una nguvu. You have got your elastic limit. Uko na kipimo. There is a place you cannot go beyond. Kuna mahali huwezi endelea zaidi. There is some strength you cannot go beyond. Kuna hatua huwezi endelea zaidi. There is some force exerted on your head. Kuna nguvu imeelekezwa juu yako. You cannot go beyond. Na kwa huwezi enda zaidi hapo. Because you are simply human. Kwa sababu wewe ni mwanadamu. I can tell you for free. Naweza kuambia tu. Even Jesus Christ. Hata Yesu the son of the living Mwana God wa Mungu. When the suffering was too much wakati mateso yalikuwa mengi it was too much on wakati his life mengi. He asked God akamuuliza Mungu my father in heaven Mungu aliye mbinguni if it pleases you yeah. Remove this cup from me ondoa hiki kikombe juu yangu it is because at this point katika hatua hii Jesus was human. Yesu alikuwa mwanadamu he had not ascended to heaven hakuwa ameenda mbinguni he was still human alikuwa bado mwanadamu
Because human beings have got an elastic limit. Kwa sababu wanadamu wako na kipimo. Now this is my point. Sasa ndugu zangu. And I would want to tell you the theme of my message today. Sitawaambia kitu cha mwisho. When you come to your breaking point. Ukikuja katika hali yako ya mwisho. When you are pushed by life. Ukisukumwa na maisha. When you feel I am coming to my breaking point. Ukihisi nimefika mwisho. There comes your breakthrough. Unakuja mwelekeo. There comes your breakthrough. Unakuja ushindi. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. I can tell you something. In the mind of Jacob, Jacob thought this is too much. I have suffered in my childhood. I have suffered in my adulthood. I have suffered in my old age. I think this is too much. He asked his sons, do you want me to die? If you take Benjamin away, I am going to die. I want to tell you something. Nataka nikwambie kitu. The Bible, the word of God. Biblia inasema. It is right, it was right yesterday. Haikuandikwa jana. It is right today. Ni ya kweli jana na leo. It will be right tomorrow and forever more. Itaendelea kuwa ya kweli. The Bible says in Romans 8:28. Biblia inasema Warumi. All things. Ya kuwa mambo yote. All things. Mambo yote. Working. Yanafanya kazi. For the good. Wale, all those who love the Lord, wale wampenda Mungu, everything in your life, kila kitu if you yako, love the Lord, kama unampenda all Mungu, things in this life, mambo yote work maisha, for the good of those who love the Lord. Yanafanya kazi kwa wanaompenda now Mungu. I can tell you there was something. In the mind of Jacob, katika akili ya he Yakubu, was suffering. Alikuwa anateseka. He was being pushed. Alikuwa amesukumwa. Now his sons are pushing him to a slow death. Sasa watoto wake because they are telling him. Kwa sababu anamwambia. The sons are telling him. Watoto wake we went to Egypt, right? And we found food, yes. But the governor of Egypt asked that we must remain with one of our sons. And Jacob is telling them, do you want me to die? I have suffered enough. Now it is my old age. Must I suffer again? And the Bible is saying, he's asking, must I be me? Je, lazima ikuwe ni mimi? Suffering always. Nateseka tu. This is called a breaking point. Hii inaitwa wakati wa ushindi. When you hear life has pushed you. Wakati unasikia umesukumwa. And in your employment you have been pushed. Katika uajiri wako umesukumwa. In your workplace you have been pushed. Katika mahali pamoja umesukumwa. Until maybe you have been fired. Hadi mpaka umefutwa kazi. Your salary has been reduced. Umefutwa kazi. You have been fired at your workplace. Umefutwa kazi. And you look at life and you ask, unaangalia. Must I be me? Je, lazima ikuwe ni mimi? Must it be me that I am fired? Je, ni mimi tunafutwa kazi? I am telling you something, my brother. Nakwambia kitu. It is called a breaking point. Inaitwa mahali pa ushindi. Breaking point. Mahali pa ushindi. When you are pushed in church. Wakati umesukumwa. Because you are a good singer in church. Kwa sababu wewe ni mwimbaji mzuri. Because you are a good artist in church. Kwa sababu wewe ni msanii mzuri. And you are pushed by people. Unasukumwa na watu. And you are pushed to the wall. Unasukumwa. And you are pushed to the gate. Unasukumwa. And you ask God. Unauliza Mungu. My Father in heaven. Baba yangu. Must it be that I always suffer? Lazima ni mimi niteseke. You might be a very good husband. Unaweza kuwa mume mzuri. Or I'm a very good wife. Ama mke mzuri. And you are pushed at home. Na umesukumwa nyumbani. And you are really pushed and nobody understands you. Na umesukumwa mtu hakuna mtu anakuelewa. This wife is being pushed by life. Katika hii hali unasukumwa na maisha. By everybody. Na kila mtu. And you ask yourself. Na unajiuliza. Me Joyce. Je, mimi? Or me Wanjiru. Ama mimi Wanjiru. Or me Atieno. Ama mimi Otieno. Must it be me? Lazima ikuwe ni mimi? Is it me that should suffer always? Haimaanishi ni mimi niteseke peke yangu. In this family. Katika hii jamii. You ask like Jacob. Unauliza kama Yakobo. Must I suffer myself? Lazima niteseke. Is it me who I must suffer every day? Je, ni mimi niteseke kila siku? It is called a breaking point. Inaitwa hali ya ushindi. My dear listener, today I have a message for you. Ndugu zangu niko na ujumbe leo. That before the breakthrough. Ya kuwa baada kabla ya ushindi. There comes the breaking point. Unakuja wakati wa kufanya. Before your breakthrough in life. Kabla ya ushindi katika maisha. You must reach a point and ask yourself. Lazima ufike hatua na ujiulize. Must it be me, oh God? Je, ni mimi ye Mungu? Must it be me that suffers every time? Lazima ikuwe ni mimi nateseka. Must it be me that people talk about every time? Lazima ni mimi watu wananiongelea. Must it be me that it be
being thrown out of the house because of rent every time. Lazima ni mimi niondolewe nje ya nyumba. My God, must it be me that my employer questions every time? Mungu wangu ni lazima ikuwe ni mimi naajiriwa. Must it be me that my family pushes every time? Ni mimi familia yangu haitaki. Must it be me that must sleep hungry every time? Ni mimi nilale njaa. I am telling you, my brother and sister. Ninawaambia ndugu zangu. It is God, you are breaking point. Ni wakati wa ushindi. You are breaking point. Wakati wa ushindi. When Jesus said, wakati Yesu alisema, my Father in heaven, Baba yangu if it pleases you, kama inakupendeza, may you remove this cup from me. Ondoe hiki kikombe juu yangu. I can tell you, the devil was waiting. Adui alikuwa anasubiri to see Jesus give up. Kuona Yesu akiachia. Do you know, as a Christian, our salvation is not in the birth of Jesus. Wokovu wetu sikupitia Yesu. Our salvation is not in the miracles of Jesus. Wokovu wetu sikupitia Yesu. Our salvation is in the death of Jesus. Wokovu wetu ni kupitia Yesu. The resurrection of Jesus. Na kufufuka kwa Yesu. That was where the breaking point was. Hapo ndipo kulipata ushindi. The devil understood that. Na adui alikumbuka hilo. I can tell you the truth. Naweza waambia ukweli. Jesus asked. Yesu aliuliza. My Lord, my Father. Mungu wangu. If it pleases you. Kama inakupendeza. Remove this cup from me. In your breaking point, you are almost giving up. My sister, you are almost giving up. You are asking God, my God, if it is possible, remove this from me. Today I have a message for you. In your breaking point katika hali yako ya ushindi comes your breakthrough. Inakuja ushindi. It is when you are pushed to the end. Ni wakati umeshindwa. The Bible says in Romans 8:28. Biblia inasema all things. Mambo yote. Including your firing. Hata katika mateso yako. Including when people talk about you. Hata watu wakikuongelea. Including when people talk. Hata katika mazungumzo. Including when people don't see any good in you. Hata wakati watu hawaoni mzuri. Including when people kick you. Hata wakati watu wanakupiga. All things. Mambo yote yanafanya for the good kwa wale all those who love the Lord Jesus. Amen. Say hallelujah. Amen. I can tell you, in your suffering, in your breaking point, you are going to see God. In your breaking point, you are going to see God. I don't understand why my God would wait for Shadrach, Meshach, and Abednego to be put on fire first, to be put inside the fire, so that they can enter the fire. And then my God can remove them from the fire. Why did he save them first? It is because in their weakness, it is in the fire that you see the fourth man. You see the Son of the living God in the fire itself. In your breaking point, my dear, my sister, my brother, don't give up yet. In your breaking point, katika hali yako, don't be give up yet. Usiache. Usikuve moyo. Yes. Kwa wakati ambao unafaa, don't give utaona up. Mtu wa tatu. Utaona mkono wa Mungu. Yes. In your weakness, yes. In your suffering, katika you are going yako. To see the Son of God. Kuona you Mungu. Are going to see the fourth unaenda man kuona mtu in the fire. Katika moto. Hallelujah. Amen. I can tell you the truth. Naweza kuambia ukweli. Jacob said, I'm finishing. Jacob said, Yakobo akasema, am I always the one who suffers? Je, ni mimi nateseka? Yes, it is only you who suffers. Dio, labda ni mimi. Because it is your suffering. Kwa sababu ni matovu yako. That is where the Bible says, Biblia inasema, the power of God, nguvu za Mungu, is perfected in weakness. Inatolewa katika weakness. Katika mateseko yako. In your weakness. Katika shida zako. In your suffering. Katika mateseko yako. In your disease. Katika ugonjwa wako. In your not being able to pay the rent. Wewe uliye in your being fired from the job. That is where you see the humble, humble hand of God. You shall see the mighty hand of God. God is going in the walking in the fire. God is walking in the fire. Our God is walking in the fire. Your breaking point. Katika hali yako ya kushinda. It is your breakthrough. Ni hapo unapata kushinda. That is my message for you today. Huu ujumbe wako leo. I came here to tell you today. Nakwambia leo. That God has sent me to tell you. Na kwa Mungu amenitumia. When you are almost about to give up. Wakati uko karibu kuachia. When you almost reach your breaking point. Wakati unafikia hali yako. God is coming through for you. Mungu anakuja. Are you suffering today? Je, unateseka leo? Are you wondering? Je, unasumbuka? Am I a believer? Je, kama mimi ni mwamini?
Do I really trust God? Je, bado naamini Mungu? Is God seriously in my life? Je, Mungu yuko ndani ya maisha yangu? I was asking myself, I have suffered from childhood. Unasema nimeteseka kutoka utotoni. I suffered in my youth. Nilisumbuka katika ujana wangu. I am suffering now as an old man. Nateseka hata sasa uzeeni. Just like Jacob said. Kama jinsi Yakobo anasema. I have good news for you today. Niko na ujumbe mzuri kwako leo. You are breaking point. Katika hali yako. You shall see the hand of God. Unaenda kuona mkono wa Mungu. In your joblessness. Katika kukosa kwako. You shall see the hand of God. Unaona mkono wa Mungu. In your sickness. Katika ugonjwa wako. You shall see the hand of God. Unaona mkono wa Mungu. Just dare to believe. Amini tu. Usife moyo. Don't give up. Usife moyo. Don't give up. Usife moyo. Trust in the mighty name of the Lord. Amini neno la Mungu. Trust in the power of Jesus. Amini nguvu za Yesu. In your diseases. Katika njia zako. In your singing. Katika kukaa kwako. In your not being like too much. Katika mambo yako. People shall see that man in you. Watu wataona mtu mwingine ndani yako. Mtu wani ndani yako. Jesus Christ, the Son of the living God. Ambaye ni Yesu aliye hai. Today I want to pray with somebody. Leo nataka niombe na mtu. I know you have gone through so many things. Najua umepitia mapito mengi. You have reached the turning point. Umefikia hali ya kufa moyo. You have reached the breaking point. Umefikia hali ya kufa moyo. Even before the corona came. Hata kabla ya corona ije. Even before the coronavirus came. Hata kabla ya corona uje. Many people were struggling with the economy. Watu wengi waling'ang'ana na uchumi. Many people were feeling overburdened. Watu wengi walihisi wamechoka. Many people were feeling they are suffering. Walihisi wameteseka. But I can tell you. Lakini naweza kuambia. The power of the living God. Nguvu za Mungu. Does not understand corona. Haielewi corona. Does not understand HIV/AIDS. Haielewi ukimwi. Does not understand joblessness. Haielewi kukosa kazi. Everybody must be fired. Kila mtu alikuwa. But I can tell you. Lakini naweza kuambia, even in these hard economic times, hata wakati huu mgumu, you can be able to see the hand of the living God. Unaweza ona mkono wa Mungu. You can be able to see the mighty hand of God. Unaweza ona mkono wa Mungu. I am beseeching you. Na kuomba leo. Today, dear, trust in the name of the Lord. Leo ndugu yangu, amini neno la Mungu. You dare trust in the power of the living God. Amini nguvu za Mungu. You dare trust in the healing power of the living God. Amini uponyaji wa Mungu. Because my God is able. Kwa sababu Mungu wangu anaweza. Even to heal your diseases today. Hata kukuponya. What people see that today you cannot be able to do. Hata ile mambo God can be able to do. Mungu wangu anaweza kufanya. When almost Jacob was giving up. Wakati Yakobo alikuwa anakufa moyo. God changed the situation. Mungu akabadilisha hali. It is because God sent Joseph as a slave to Egypt. Ni kwa sababu Mungu alimtuma Yusufu. Because of the time like this. Na kwa sababu wakati kama huu. In the promised land. Wakati katika nchi ya Kanaani. It was dry and famine. Kulikuwa na njaa. God came through for Jacob. Mungu akaja. Do you know what the Bible says? Je, unajua nani Biblia inasema? Do you know what the Bible says? Unajua nini Biblia inasema? Jacob enjoyed his old age. Biblia inasema Yakobo alifurahia maisha yake ya uzee. Courtesy of his son Joseph. Kupitia kijana wake Yusufu. That was sold to Egypt. Kijana ambaye aliuzwa Misri. Now is becoming a savior of the family. Ambaye anakuja sasa kuokoa familia. Now is becoming the happiness of the family. Anakuja kuwa furaha ya jamii. I can tell you the truth. Naweza kuambia ukweli. Now God is using the worst. Mungu anatumia mabaya. He's using Jacob's tears. Anatumia machozi ya Yakobo. To feed the family. Kulisha jamii. And the Bible says. Na Biblia inasema. Jacob enjoyed his old age. Yakobo alifurahia maisha yake. Until he died. Hadi wakati alikufa. Because his son was a governor in Egypt. Kwa sababu kijana wake alikuwa mkuu Misri. They did not lack food. Hawakukosa chakula. They did not lack water. Hawakukosa maji. They did not lack shelter. Hawakukosa mavazi. Namba kukaa. Because he was a slave son. Kwa sababu kijana wake alikuwa mtumwa. In Egypt. Alikuwa mkuu. All things worked for the good. Mambo yote yanafanya kazi. All those who have the Lord. Kwa wale wanampenda Mungu. I dare you today. Nakwambia leo. As we go to praise to raise our hands high. Wakati tunamwamini Mungu. And praise the name of the Lord. Nakuisifu jina la Mungu. I want to tell the devil. Nataka uambie adui. Look here devil. Where are doing? I have been fired. Nimefukuzwa kazi. Or in a job in another job. Nimefutwa kazi kwa mali kwingine. I have been fired in heaven. Lakini sitafutwa kazi mbinguni. I am sick in my leg. Bado nimeugua. But my heart is singing Lord. Moyo wangu umepotea. My heart still rejoices in the Lord. Na bado moyo wangu unafurahia ndani ya Mungu. I want to challenge the devil. Acha niwaambie adui. Tell the devil you know what? Ambia adui unajua nini? I am more than a victor. Mimi ni mshindi. More than victorious. Zaidi ya mshindi. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Close your eyes as we do pray now. Funga macho yako tunapoomba. I believe in the mighty hand of God. Tunaamini kwa neno la Mungu. Healing somebody today. Anaponya mtu leo. I believe in the mighty hand of God. Tunaamini kwa nguvu za Mungu. Providing for somebody today. Ataenda kukuletea mtu. I believe in the mighty hand of God. Naamini kwa njia za Mungu. Doing wonders in somebody's life today. Kufanya mabadiliko. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Our dear heavenly Father, we want to thank you and give you glory and honor. Asante Bwana kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Jehovah, asante kwa sababu umenena nasi. Kwamba mwokozi wa milele
wewe unaenda kugeuza mambo ambayo tunayapitia kwa utukufu wa jina lako Mwokozi. Bwana kuona kwamba kuna mtazamaji asubuhi ya leo anayetazama Mwokozi wa milele. Hajui chakula kitoke wapi, hajui house rent itoke wapi, hajui karo ya watoto itoke wapi, hajui Bwana pesa za dawa itoke wapi. Lakini Mwokozi wa milele, wewe uko na suluhisho. Wewe ni Mungu Bwana. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Wewe haujabadilika. Ninamuombea Bwana mshirika huyu anayekutazamia Bwana asubuhi ya leo. Bwana nyosha mkono wako wa rehema kutana na mahitaji yake asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Bwana kuna yeye anakutazamia asubuhi ya leo aliye na magonjwa mahali pale nyumbani. Anasema magonjwa haya yataniua kama vile Yakobo alivyosema kwamba mambo haya yatamuua. Yamekuwa mengi sana. Lakini Bwana kwako hakuna mengi sana. Kwako Bwana kuna suluhisho. Kwako Bwana kuna majibu. Ninamuombea mshirika huyu Mwokozi ukaweza kumguza. Nyosha mkono wako wa rehema. Asilie tena Bwana kwa sababu ya kusudi la kukuamini. Akaweza kuona nguvu zako. Ninamuombea Bwana katika uzee wake. Akasema ya kwamba nimelia miaka mingi, lakini Bwana Mungu wa majeshi amevuta machozi yangu katika uzee wangu. Amevuta machozi yangu katika kazi yangu. Amevuta machozi yangu katika mwili wangu, katika roho wangu, katika jamii yangu. Bwana amevuta machozi. Bwana wavutia machozi yao. Kama ulivyomvutia machozi Yakobo, ukambadilishia jina la maisha, ukambadilishia uzee wake. Akafurahia uzee wake hadi mwisho. Bwana wabadilishie maisha yao. Wanaokulilia Mwokozi, nyosha mkono wako wa rehema, kwa maana wewe ni Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu na mwenye enzi na mwenye uwezo. Bwana ukatenda maajabu jioni ya leo katika jina la Yesu. Ninamwombea Bwana mshirika mbole pale ambaye wakati mwingi amesikia ni kama kwamba tabackslide, ni kwa sababu ya hali ya mambo inavyokuwa ngumu Bwana maishani, hata wakati huu wa coronavirus. Jehova, ninaomba ya kwamba pasiwepo mmoja anayekutumainia atakayekata tamaa, atakaye give up Mwokozi, lakini kwa sababu ya neema na ukuu na jina lako Bwana ukampatia ushindi katika jina la Yesu. Bwana bariki huyo mama, bariki huyo mzee, bariki huyo kijana, bariki huyo msichana, bariki huyo mtoto, bariki hiyo familia, bariki hiyo kazi Mwokozi. Bwana wasio na kazi ukawatembelee asubuhi ya leo. Nguvu zako zikatembea. Mkono wako wa heri na huruma na faraja zikawa juu ya maisha yao. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Na ukiwa nyumbani sema amen. Amen. Ni kwa sababu Mwokozi Yesu anaweza. Our God is able. Mungu wetu anaweza. That I believe it sincerely in my heart. Na naamini katika moyo wangu. Jehovah is able. Ya kuwa Mungu anaweza. Before I leave, my dear listener. Ndugu zangu. I want to give you a chance. Nataka nikupe nafasi. You might be at home. Labda uko hapo nyumbani. You have never known Jesus. Haujamjua Yesu. You have never had a personal interaction with Jesus. Haujakuwa na uhusiano na Yesu. You have never been born again. Haujazaliwa tena. And you say now it is my time. Na unasema sasa ni wakati wangu. I have to walk with God now. Nataka nitembee na Yesu sasa. In these hard times. Katika wakati huu. And the better times to come. Na hata wakati mwingine. I want to walk with God. Nataka nitembee na Yesu. I want to pray with you. Nataka kuomba na wewe. Father, in the name of Jesus, I want to pray for that dear brother or sister that is not born again. My God, I am praying that your favor and your love and your care may be upon their lives, O God. Father, erase their names from the book of hell. Put the names in the book of life. And Father, you may enjoy your favor and your love now and forevermore. Now that you are born again, sasa wakati umeokoka, please join a Pentecostal church. Hudhuria kanisa la wokovu. I repeat again, a Pentecostal church. Kanisa la wokovu. A church that worships God in truth and spirit. Kanisa ambalo linaabudu Mungu kwa kweli. God bless you. Na Mungu akubariki. May God keep you. Mungu akuweke. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. I want to share you with the blessing of the living God. Nataka tushiriki baraka za Mungu. I want to share with you. That it is
It is blessed to give than to receive. Ni kubarikiwa kutoa. That because you have trusted God all this far. Kwa sababu umeamini Mungu. I dare you. Na kuamini. That you may trust your God in your tithes and offerings. Uamini Mungu katika matoleo yako. People may fail you. Watu wanaweza kuangusha. The church may fail you. Kanisa linaweza kuangusha. The government may fail you. Serikali inaweza kuangusha. But our God will never fail you. Lakini Mungu hawezi kuangusha. Trust my God, your God. Amini Mungu. In your tithes and offerings. Katika matoleo yako. There is an M-Pesa number going down there. Kuna namba ya M-Pesa hapo chini. Please go on. Endelea and na give your good, beautiful offering to the work of God. And give your tithe unto God. It is the promise of God, not the church. Ni ya Mungu kwa that see that I am going to open the windows of heaven. Ya kuwa and milango. I will bless you like never before. Na I know God has talked to you. Najua Mungu you shall bless God in your offering and tithes. Na Mungu and you shall even bless God not only in tithes and offering. Na pia even in your praises and worship at home. Hata katika maabudu yako nyumbani. Even if you don't come to church. Hata kama hauji kanisani. Just go somewhere and tell God. Nenda mahali uambie Mungu. Abba Father, I love you. Baba nakupenda. I love you because you have been my father. Nakupenda kwa sababu ni baba yangu. Everybody has failed me. Umenilisha. You have been my darling father. Umekuwa baba yangu mzuri. And I tell you my God will never disappoint you. Nakwambia baba hatakuacha. I want to leave you the blessings of God. Naweza kukuacha na baraka za Mungu. As you start the new week to this coming week. Naweza unaposimama na mimi hii wiki. May the peace of God. Ya kuwa amani ya Mungu. And the understanding and the favor of the Holy Spirit of God. Na kuelewa na kibali cha Roho. Walk with you now and forevermore. Kitembee nawe sasa na milele. Receive the blessings of God in the morning. Pokea baraka za Mungu leo. In the noon time. Katika mchana. And in the evening. Na hata jioni. May you be blessed in your family. Barikiwa na jamii yako. May you be blessed in your work. Barikiwa kwa kazi yako. May be blessed in whatever you do. Barikiwa kwa yote unayofanya. Blessed when you go out. Barikiwa ukitoka. And when you come back. Na ukiingia. And may the favor of the living God of. Na kibali cha Mungu. Be with you now. Kiwe nawe sasa. And forevermore. Na siku zote. God bless you. Mungu akubariki. Have a blessed week. Kuwa na wiki ya baraka. May the favor of God be with you. Acha baraka za Mungu ziko pamoja nawe. And you are most welcome to come to our Sunday services. Na unakaribishwa kuhudhuria ibada zetu. This coming service Sunday. Kuanzia hii Jumapili. We shall be having 4 Sunday services. Tutakuwa na ibada 4. Starting from 8 a.m. Kuanzia saa 2 asubuhi. Every one hour we shall be having a service. Kila lisaa kutakuwa na ibada. And we have a place for each and every one of you. Na kutakuwa na nafasi kwa kila mmoja. Don't stay at home. Usikae nyumbani. Don't listen to the devil. Usikisikie adui. Don't listen to the fear of the devil. Usisikize uoga wa adui. People are going to the supermarket. Watu wanaenda madukani. And to the shops and the markets. Na hata kila mahali. But they are scared to come to the house of God. Lakini wanaogopa kuja kwa nyumba ya Mungu. Please come and tell the devil. Kuwa mshujaa. I am more than a victor. Mimi ni mshindi. The Lord has pushed me. Yote amenisukuma. And safeguarded me. Na amenifanya vitu vingi. During corona period. Katika hali hii. It is now my high time. Na sasa ni wakati. To praise the living God. Wa kuamini Mungu. My dear listener, God bless you. Ndugu yangu Mungu akubariki. Have a blessed wonderful week. Kuwa na wiki ya baraka. May the Lord be with you. Mungu awe nawe. God bless you. Mungu akwe nawe. Amen. Amen.